Ilikuwa wakati wa saa sita, maskari walitokezea hapa. Na vijana walikuwa kwa maji hapa. Tulikuwa na askari mbili wenye walianguka ndani ya maji, wakingangania kushika vijana ambao walikuwa kwa maji wakitoa mjanga. Tulikuwa na wengine watatu wenye walikuwa wamesimama hapa ngambo hii. Wakiona wale maskari wakienda. Na kulikuwa na kijana mmoja mwenye alikuwa ameshikwa. Mwenye waliambia jaribu kutusaidia kuokoa wale maskari ambao wanazamia ndani ya maji. Lakini huyo kijana hakuweza, akaona ya kwamba venye anaokopa maskari, akakimbia. Juu sisi wakaaji wa huku tunaokopa maskari. Tukiona tunakimbia. Hata wakati ambao maskari walikuwa wanaenda na maji, wakaaji walikimbia. Kwa sababu ya nini? Wanaokopa. Juu wakiona tunaokopa kupigwa marisasi, tunaokopa kukimbishwa. Lakini sisi hatujui nini mbaya na maskari. Juu hao ni raia kama, ni binadamu kama sisi. Lakini hawachukulii raia kama ni binadamu. Mkikutana nao, sasa ni kiboko tu, ama ni mbio tu mkimbizane. Sasa wamekuja, wamepata watu wanatoa mchanga. Time ya kutoa mchanga, wanataka kuwashi. Kufika hapa maji kaa wengi. Ndio hiyo maji kaua wengine. So zi tunaomba serikali itusaidie, sababu hii mchanga ndio zi tunakulia. Sia ni masola. Hatuna job. Sasa jamaa wanakuja, wanatukazia. Wakitushika, wanadai ngiri kumi. Yo ngiri kumi we mzee. Umetoa trela moja, unauza trela moja shilingi 1500. Ngiri kumi umetoa hapi. Tunaomba kava, ituokolea wa majama, wapaki tu. Mahali wanangoja wanyama huko Buyangu. Wamama wako hapa, wanatafuta kuni na mkono. Unapata wamama, wanashikwa. Mtu anatai kuni ya mkono, mtu anauliza 1500. Utatoa hapi 1500 na ni kuni. Chenye kimefanyika leo ni watu wa mchanga walikuwa wanatoa kidogo, watafute kaunga. Na maji imejaa, maskari walikuwa wanawafuata, wakaenda na maji.